Watu wanne wamefariki kwenye ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Migaa karibu na kituo cha biashara cha Sachangwan kwenye barabara kuu ya Nakuru kwenda Eldoret. Kwenye ajali hiyo iliyohusisha malori manne na pikipiki moja, inadaiwa kuwa malori moja lilikuwa likisafiri kutoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru lilikosa breki na kugonga magari mengine na kusababisha vifo vya watu wanne, huku wengine wawili wakinusurika na kupata majeraha mabaya. Mimi nilikuwa natoka Eldoret nikienda Nairobi, ambapo niliacha peke yangu kwa barabara, ambapo ile gari ilitokea ikiwa mwendo sana, ikiwa mwendo wa kasi, ambapo wakati nilingonga nyuma iliingia msituni, ilikutana na gari zenye zinapanda, ikagonga gari ya nyanya head-on collision, kichwa kwa kichwa. Alafu ilipotoka hapo ikaingia tena barabara, ikaja inakanikuta kibin tena, ndio ikaenda kuingia kule msituni. Alafu kulikuwa na watu wa pikipiki, ambapo nasikia waliafektiwa na hiyo ajali, walikuwa wanatembelea huko kando. Alifinywa na gari moja, ambapo sikujua sasa watu wa pikipiki waliumia ama walibaki. Nilipata simu mwendo wa saa sita kwa dereva mwenzetu huyu Isaac, ambaye ametoka kuongea saa hii. Ndio nikakuja kwa scene, tukaweza kupata hizo gari mbili zimegongana head on, na gari yetu hii umeona iliumia pande ya nyuma na mbele. So ile kukakaa pale, polisi wakaingia kwenda kwa ile gari ambayo ilifanya ajali. Sasa yenyewe yule jamaa hata ungeza kumwangalia, maana ilikuwa imeisha kabisa. So pale aliweza kutolewa akakwa gari akapelekwa mochari. So ile kitu ambayo ningeweza kuumiza madereva, hiyo mshuko ukijisikia kama gari ukihisi hiyo gari haina breki ya hizi shuka, hiyo gari tia at least yake kando. Kuna nafasi nyingi huko juu tulitengenezwa za kuweka magari kando. Unaweza kaa hiyo gari kando, ukaache ikapoa, ama ukaita mafundi mekaniki wakashughulikia hiyo gari breki. Wahadhiri wa vyuo vikuu